asema liyastabdilu bilhaqi, ili wabadilishe haqi. Wabadilishe nini? Haqi, waibadilishe haqi, yani waijawe haqi. Watibaa alhuda, vile vile wabadilishe kufuata uongofu. Thamanan na thamani, ina maana wao uongofu wanaugawa na vile vile haki wanaigawa, ili wapewe thamani, thamani ambayo anasema zaida, thamani duni yenye kuisha fi dunia, katika nini? Dunia. Wanazua katika dini ya Allah, wanapotosha, lengo lao simenelewa ile haki waigawe, alafu wao wapate thamani nini? Ndogo duni. Kisha nasema hiyo thamani ndogo ya dunia ni kama nini? Mithlul mali, mfano wa nini? Wa mali. Wao wama adraka mal mal, simenelewa mali, dinar, dirham, dinar. Sheikh wetu Sheikh Ahmed al-Jazairi alikuwa anasema dinar nisfuhu nar, dinar nusu yake kukata nar, nusu yake ni moto. Fahimtume? Eh, raaitu nasa qad malu ila man indahu mal wa man la indahu mal fa annahu nasu qad malu. Anasema niona watu qad malu, wamelala, wamepinda. Wanapindia wapi? Ila man indahu mal, kwa mtu mwenye nini? Mwenye mali, wamempindia, wamemlalia hii. Fahimtu? Wa man la indahu mal, na mtu ambaye hana mali, hana maslahi nao ya kidunia. Fahimtu? Fa anhu an-nas qad malu, kwa huyo mtu watu wamepinda, yani wamemwacha, wamepinda hivi waome. Raaitu an-nas qad dhahabu, haya maneno anaona yasema, ila man indahu dhahab, ndio dhahabu. Wa man la indahu dhahab fa anhu an-nas qad dhahabu, tumeona watu wameenda. Dhahabu, ila man indahu dhahab, kwa yule mwenye dhahabu, na yule ambaye hana dhahabu watu wamejiondokea. Fahimtu mekwan? Raaitu an-nas qad infaddu ila man indahu fidda, waman la indahu fidda fa anhu an-nas qad infaddu. Tumeona watu simelewa wamejikusanya kwa mwenye fedha, na yule ambaye hana fedha watu wamejikusanya kwingine. Fahimtu? Hayyaka man lam takun tarju tahiyatahu walaula al-fulus ma hayyaka insan, wanasema amekusalimia ambaye hukutaraji salamu yake, lau isingekuwa fulus asingekusalimia mtu. Fahimtu? Kuna mtu mwingine akuta hana lolote, mjinga wa mwisho chochote, yani ataka wa mchafu mchafu, madamu ana fulus salamu atapata, na udugu najiunga tu najileta mwenyewe. Simenelewa mimi ndo mtoto wa mjomba, mjomba baba, yani fahimtu? Kutambulishana kweli kweli, kama una hela unajitambulisha mwenyewe, simenelewa mbele za, lakini mwenye pesa, haya ndiyo jamii ilivyo. Allah atulinde ikhwan. Kwa hiyo alhasil kwamba wanauza dini kwa sababu ya thamani ndogo ya dunia, mfano wa nini? Wa mali. Lakini kisha akasema wa riasa, na uongozi. Na nini uongozi? Mtu ataka heshima, ataka cheo, ataka uongozi. Kwa hiyo yupo tayari kuacha nini? Dini, kwa sababu apate nini? Uongozi. Fahalakun wa adhabun shadidun lahum, maangamivu na adhabu kali kwao. Ala ma katabat aidihim, juu ya yale ambayo yameandikwa na mikono yao, yale ambayo mikono yao imeandika. Mima yakdhibuna bihi ala Allah, yale ambayo wanamzulia kwayo nani? Allah. Wa halakun wa adhabun shadid, na maangamivu na adhabu kali. Lahum, yatawapata wao. Alama yaktibunahu, kwa yale ambayo wanayachuma. Min warai dhalik, nyuma ya hayo. Min mali wa riasa, katika mali na nini? Na vyeo.
kwa hiyo mtu yuko tayari aache haki kwa sababu ya nini? Cheo ameahidiwa kwamba bwana wewe utakuwa mudiri hapa. Fahamu? Watu sasa sisi tutakao kutanguliza dini, tupendane kwa ajili ya nini? Ya dini. Fahamu tumekuwa. Haya mambo yameingia mpaka kwa maduati. Simenielewa? Daya kishakuwa, lakini kwa maulama tunaona kuna maulama wana pesa, lakini maulama wamewaacha na pesa zao. Mtu ni alim alafu ni tajiri. Sikia, haiwezekani. Allah akakupa ilmu na akakupa nini? Mali. Fahamu? Lakini wakuta watu wanawaacha kwa ajili ya dini yao. Leo mtu mpaka aachane na tajiri kwa ajili ya dini. Huyo tajiri labda akufedheshe, akudhalilishe, na ugomvi wako na tajiri ni rahisi kuisha. Simenielewa? Ngoja tu sulhu. Masasa wa shekhe inabidi utaraja, huyu ni mtu ami, umemdhalilisha, ni kai, ni katika makaimu na watu wa kheri, nini, fahimu tunayofanya. Na wewe unakuja sasa na taraja kidogo kwa yale niyasema kwa ndugu yetu, nini kitu. Sawa, taraja ni kitu kizuri, lakini je, unataraja kitu gani? Yaani una nini? Kwa maslahi ya dawa, unajua vitu, unajua ni au watu ni wameshikilia dawa, sijui kitu gani, wameshikilia dawa au maduati. Kwa alhasil ya ikhwan, vitu kama hivyo nakuta vinawafanya watu waishi maisha ambayo wao sio wanayoyatamani. Sio maisha ambayo wanafanya nini? Mtu anatamani afanye da'wa au huru amwabudu Allah tabaraka taala, lakini analazimika kuishi maisha ambayo ni yana hali fulani ya unyonge kwa yeye, unyonge ambao sababu zake sio za msingi.